Sijawahi Karim, naomba uniamini, kufikiria kufanya jambo kama hilo. Lakini nikasafirishwa kwenda nje ya nchi na nilivyokaa sawa nikarejea, lakini sikuona mtu ambaye ningeweza kumtambua kipindi kile. Sipendi wewe na mawazo, hasa unajua huu ni wakati wangu sasa hivi. Na kutegemea wewe uwe na nguvu, uwe na energy, uwe na power, uwe mstari wa mbele kuhakikisha swala langu linapita salama. Ila Faridi, wewe umepambana, umenichomoa kwenye shimo na kuniweka, na sasa nina nguruma, nina nguvu. You're a man of surprises. Just like his father. Natamani.